Alright, atela stiunga mkwameleza umana mwala wini nwaji fire baby. Engeli jaisi zamu Lord Mayor Elias Lukwago. Teba denu nga mwa. Elias Lukwago alisa kumaso. Na hemi tupimu tabu seko. Nenge Elias Lukwago tasobola kucheve ila. Ageza kukubidiri otuso watu. Kubayobu watuza watu. Kubayobu watuza waganda vange. Musoke mwela videko. Namu mjia kunyumiza. Wini nwaji ya wadenga wa matari. Wetari ya hizo kumori imba. Nwasawa namba anga remix jia kola. Webale nyo wini nwaji.